Leo Champion tunakutana tena kwa mara nyingine na Baraka Francis, jasiriamali na kocha wa maisha ili utimize ndoto zako katika biashara. Swali langu ni hivi. Mara nyingi tunapenda classify watu. We classify people based on their education. We think that only having a certificate it means, and you know what you are doing, and there's no room for you to do mistakes. And because somebody else has got no certificate, doing the same thing as you are doing, you will see him or her as in disabled person. You are doing. And even if she is doing, she's in position to make a lot of errors, a lot of mistakes. Mara nyingi tunaona wale ambao hawajakwenda shule kama sisi wakiwa wanafanya kitu hicho hicho ambacho sisi tunafanya, kwamba wao hawajui kitu. Na tunajiamini kwamba as long as tumeenda shule tuna cheti, basi sisi ni bora kuliko wale ambao hawakwenda shule. Education is gathering of information. Okay? That is education. How do you gather information? Unapataje taarifa? Ulipozaliwa mdogo kabisa, ulikuwa unajua namna ya kukaa? Sindio? Ulielekezwa, sindio? Yeah. Kama yule anasema anatumia ujanja ujanja. Alielekezwa. That is how we gather information. We gather information through going to schools. Unapoenda shule unafanya nini? Unaambiwa A for and B for? B for boy. Kwa hiyo kuna information iliandikwa kichwani mwako. So, njia nyingine ambayo tunapata maarifa ni nini? Ukiachia kuelekezwa labda na mzazi, kuona, amini kusoma, nyingine? Yes? Kuona. Kuona. Okay? We are using eyes. Tunaona nini? Ulimi. Sindio? Yeah. This food is tasteless. Kitu gani kimekufanya useme hivyo? Ulimi wako una taarifa ya ladha ya mchele wa basmati. Kwa hiyo hata kama ni kipofu kiwekewa wali utasema huu ni basmati, huu ni nini? Mapembe. Watu wa mapembe utajua tu haraka haraka ndio. Sawa? Then suppose you are blind. Oh, you close your eyes. Achana mambo ya blind. Umefumba macho yako. Okay? Who is your best friend here? Your closest friend. Best friend, as you can see, your closest friend. Huh? All your staff. Fumba macho. Stand up. Close up your eyes. Amesema nani? Simeona. So, umejua best friend wake ni nani, si ndio? Yes. What? Information. We are watching, we are listening, tunasoma. Hivi vitu vyote. Kwa hiyo educated person ni mtu ambaye ametumia sensi zake zote tano kugeza what? Enough information. Si ndio eh? Lakini kukusanya tu taarifa bila kuzitumia, ina maana wewe umehudhuria chuo, umehudhuria training, umehudhuria lakini hauja elimika. Sema watu wote sisi sio housekeeping, but tunajua kufua. Wewe mtu housekeeping akiwa na cheti chake cha housekeeping, asituone sisi wengine wote ni kwamba what is ukarimu? Iza mwingine. Sawa. Ukiwa una machungwa mawili na una mtoto mmoja na ana rafiki zake wawili,
utafanyaje ili watoto wote wapate lakini mwanao apate kikubwa zaidi. Swali moja kwa moja inamhusu Katembo. Si ili apate kubwa mwanangu. No, ili wasijisikie vibaya. Sasa kama nitaka kuwagaia wote sawa tu. Basi. Na machungwa mawili. Ndio. Machungwa moja na wakata cut na wapa wale watoto wawili la pili na kuwa mimi na mwanangu. Kitendo cha mimi kuchukua kubwa kumpa mwanangu itakuwa si ukarimu na watoto watajisikia vibaya. Kwa hiyo itakuwa the same mimi nimepata na watoto wote wamepata. Mwanangu amepata kubwa. No, tumepata sawa. Nataka mwanao pale kubwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Tanga haiwezekani. Yaani moja kwa moja wangu na yeye kwa mwanao na mwanao. Acha. Wewe mbona umeonea? Shida. Shida. Chukua mawili. Ndio watoto wawili na yule mwanao mmoja. Ehe. Nataka wote wapate wajisikie vizuri. Lakini mwanangu apate kubwa zaidi. Mawili. Ndiyo watoto wawili na yule mwanao mmoja. Ehe. Nataka wote wapate wajisikie vizuri. Lakini mwanangu apate kubwa zaidi. Moja atakatia nusu kwa nusu. Aha. Utawapa. Yabakia chungwa moja. Ndiyo. Chungwa moja atakula mtoto. Ndiyo. Yaani mzima atakula. Lakini kwa ufupi tumemuonea. Lakini hamna choice nyingine. Hakuna choice nyingine. Mwanangu apate chungwa kubwa. Apate poshe kubwa, yani poshe kubwa. Machungwa yote yako sawa. Sawa. Mimi nitachukua chungwa la kwanza, kwanza nitachukua yote mawili tano. Ndio. Kisha la kwanza nitagawa vipande vitatu. La pili nitaligawa vitatu, lakini kilo cha tatu kimoja kitakuwa kikubwa, vile viwili vitakuwa vidogo. Kwa hivyo wale watoto hawatojisikia vibaya. Na, kato ya shaona kabisa kikubwa hiki anaenda kupea umeze. Asante. Kama unapitia pages za hospitality, utakuta hizo complaints. You see this one? I was beaten by mosquito. The brochure of the hotel did not mention the mosquitoes. You're crazy. Listen to this. Listen to this. My fiancé and I requested twin beds when we booked, but instead we were placed in a room with a king bed. We now hold you responsible and want to be reimbursed for the fact that I became pregnant. This would not have happened if you had put us in the room that we booked. What was keeping him for? What for reception? Certificate will give you a job at Marumaru Hotel. But your attitude will determine either you will stay longer or you will pave a way for others to join the company. Your history here doesn't matter. Your success story doesn't matter. What matters is how you approach things right now. So it means not just knowing how to do your job, but importantly demonstrating a willingness to learn. Number one, nilisema bali za simu. Are you ready to learn? Ukiwa tayari kujifunza, hutaji kwenda chuo kujifunza kutumia simu, si ndio? Cooperating. Are you ready to cooperate with others? Suppose you are only, you are alone in the kitchen. Will you make it? Unahitaji wenzako, si ndio? Now, are you a person who can work with others? Or are you Mr. Perfect or Mrs. Perfect? Do you mistake are not part of your life? Everything you do is so immaculate. Si ndio? Una uwezo wa kushirikiana na wenzako, but also showing respect. Are you able to respect others for whatever they do, being it in low amount or huge amount? How do you respect other people?
Do you have that heart of appreciation? Unajali mwenzako amefanya? Living up to your commitments. When you joined Marumaru, you say, I will do this and that and that and that. Are you doing it? Are you doing what you're supposed to do, or you are doing what you feel to do? It also means avoiding any kind of behavior that cause trouble at workplace. Vijitabia vinavyoweza kutufanya tuwe bize kukudumia wewe badala kudumia wateja. We are busy attending meetings to discuss people and events, but we have no time to discuss ideas. We say small minds discuss people. Watu wenye akili ndogo wakikaa wanasema wenzao. Hawa ni watu ambao kichwa tembo akili sisimizi. Sawa eh? Sio katembo. The head is as huge as an elephant, but the mind is as small as an ant. So don't waste your time. Kiona mtu ana discuss mtu mwingine. Unajua ndio yule small mind yao. Na utawajua tu. Nasikia. Kuyatafuta mazuri ya watu kwa sababu hakuna binadamu yupo duniani anaishi akatenda mema stende. Huyo unayemwona mnoko kwako wewe, kuna kwa wengine ni mkarimu na mzuri. Kwa sababu umeutafuta unoko wake, utaupata tu. Huyo unaomlalamikia huyo. Ulipoingia tu Marumaru ngikaa unasema, "Fulani yule, yani wewe muone hivi hivi tu." Mimi nakwambia, sura sio roho. Yule mdada, yule mbaba, acha. Futa hiyo kichwani. Tafuta wema wa mtu utaupata. Ukitafuta ubaya, utapata kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mbele nanyi mtafanya nini? Kwa nini akunyime ubaya wa mtu na kati wewe ndio uliouomba? Hizo mbili wametuachia si. Hawezi kukunyima. Brother ameona Mr. Philip is a good person, na kweli Mr. Philip atakuwa good forever, because once you see him unaona goods only. Kuna watu wakiona wao wana reflect ubaya. Unabaya kwa Well, no matter how many mistakes you have done in your life, you are still important to somebody. But the problem is that somebody akwambi. Sasa kujifunza kubadilika. Is it clear? Yes. Vincent, umesikia? Kesho utaniambia uzuri wa katembo. Niambie ukaanza kuhesabu nywele zake hapo, niambie na nywele 12. Nataka matendo, action. Kumbuka, tangu umefika Marumaru, kuna kitu gani amefanya katembo, unasema kwa hili? Salute. Nafurahi. Maisha yakiwa hivi na kuwaji. Sasa, what I'm teaching you, if you want to treat a guest nicely, start with treating your fellow worker nicely. Kama unataka uapply zile principles zile za kumjali mteja, mgeni, basi anza kumjali mfanyakazi mwenzako. Jamani, dunia ina mengi. Tunalizwa na kuumizwa na mengi. Lakini hata wewe uniumize. Hata wewe unilize. Wakati dunia ilipi sababu ya kutabasamu, basi walau nipate kutoka kwa katembo. Walau nipate kutoka kwa Masudi. Walau nipate kutoka kwa Frank. Si ndio? Ili hata mgeni akija asinikute niko hivi. Mgeni atokeza na natabasamu.
Jamani kioo kwanza niangalie. Umri si wako, sura si yako. Kanisa una miaka mingapi? Watu wanasema wewe muongo wewe. Bwana unaonekana kama 30 na kitu hivi. Ndio kwanza una 21 ndugu yangu. Sasa kufika hiyo 30 utaonekana nani? You don't smile. Wewe kila wakati umekasirika tu. Ha? Ndio maana unapika chakula kimekasirika. Kingine anakosa appetite. Kibeba kinywaji na tena kinakasirika. Eh? Kingine ana complain. Hello champion. Tunakutana tena kwa mara nyingine na Baraka Francis, mjasiriamali na kocha wa maisha, ili utimize ndoto zako katika biashara, elimu, mahusiano na maisha kwa ujumla. Wewe ni mshindi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi WhatsApp namba 0715439205. Kumbuka kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii: YouTube, subscribe Baraka Francis; Instagram Baraka Francis; Facebook Baraka Francis. Hello champion, wewe ni mshindi.